Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lutsi avani jena disi mwana mpavi na wamasiwa. Tsunu mwana nya la wankeme swa fiarma zio susi yamba rangu wanyu marenga independasi yanyu rangu 1975. Kavasha nje tungu chitoka yonzi kwa murubi itambu na mashaka di uso uso wala kaza shanshi. Safetzi avani mbeni fikira tu. Diti tu ne kamu irenge kakamu irenga kavasa tambu. Makati makurenga independasi yanyu mrungu amba mtushinda mjile maputisi wanyu warungu amba watushinda wa mlei ni wanyu. Mana muna bahari muna shivandi hati. Indi indima na uluzi. Safe wananya tia vani mwambi namba. Wamitika tenda friki. Mana wamu vayaje. Tuhunuwa ntibetu sirongo wa. Nanti wanyu enda mwahimia. Simigi ili wa harumantiyo. Karantero mwezi. Simigi ata simigi akomorutune ni ihe ya na simigi entio garantiro mwezi mana tini divua jimaizi ambao wa maskini wasijile house kini wao 2007 it cut and end zingia bazari tsanyama tsipara kilo ya nyama 40 centim 40 centim na wanyuenda manda mahii 100 wao. Mana tinta ziliona mnayo amba kilu ya nyama 40 santimu. Divuwa jimaizi amba wama maskini. Wasijili ya hausikini wawo. Safia problemu ziliyo mbele. Zanyo wanyo kwa moru utamuduwa na maproblemu. Kaisi kamba kwa moru inka mshindu jilia. Wanyo shindu jilia be. Msijiva daraja za uju. Wala wanyo tiwantu wa uju. Wanyo mtu otimu. Safia slansi mesaji ni mwambi azali ambano. Makati makurenga independasi ni mwambia wanyanyo amba mtushinda mwali. Lehoti yu kumuru zitu pia ziheya. Favu yu iti malizi. Mana mtu maskini. Welewa. Favu mumtiaru maproblemu. Welewa. Safi na tuvenza mesiazali. Ufanyi murdi marhemu alaswali hala kafanyo. Kataka shirini babu. Simigika realistamia. Wantu pia wakufanya hazi. Isama wantu wakutafadhali wa alu wendi hazini. Mtangia hazini mwezi usifa letranti. Mtangia hazini le 28. Letranti haipara. Asili vakamura kafanya hazi mwezi kamili. Mana akavunguze simigika utsini. Wantu pia kufanya hazi. Safene kaleo. Mesi azalu. Ushaje politiki yangina. Isan suta urenga politiki yangu yubasa utona batongo sichokiri. Mamitera wa wawo. Waliva wawo san ero mwezi. Umuambufunguzi amba bon. Na kulazimu ulivwe 50 ero mwezi yu alfu tano. Wakulivwa alfu kumi yu alivwa alfu tano. Mutakulivwa alfu shirini. Walewa. Amba wawo madza wawo angia hali hazini ita madza msharewe uheya. Yuli alfu shirini alfu kumi. Vavo, kakila walivao boli, asikutula msharae sawa sawa. Vavo, ushindu utiri, utushinda utiri, wantu ikawamba wakashomiri maha na maha, waja wangia. Tushinda wavure wangie. Nekadi, mafutini koli, msharae walivao wangise sawa sawa. Ya ungalie, stambu zila harama ikomoro. Ukubali amba kweli Komoru, yudi niti maskini harimwe osendie, mjile hausikini wanyo. Misharambuli waho ulivao, ukutule, nekako ulivwa 10 milero, ulivwe 5 milero, ujilive 5 milero, i 5 milero ya baki, na wasale kakela na misharambuli mbole ukutule. Vavo, wanwafanyo hazi misharawo kutula, ufrengu antu wangini hazini, welewa, wasalia mishara zoza kutulua tena. Vavu, sipara zingalia watuashi watumba. Tumishe mtumba kakila mwezi. Mfano, sumliva tu alifutaru. Au alifune mwezi. Ha? Ziyatima, kakila yatima moja. Aspara turi alimia kakila mwezi. Mayasi yengeze wa ralimia. Nekana ya umtaluna wazidwamana zoom. Kakila yatima asilivu wa ralimia. Ralimia yu, yukili antoa ule. Walewa, kakila yatima realimia au realimia teni.
Yanu ufanya sistemu amba ikomuru itoshinda ijile hausikini wayo. Makatofanya basi migira alfu tano. Utuina desizu amba na wanyumulio mwenji umana watu wali yaunti. Ni malum daferi. Vavu ufanya amba wakomuru walu mauri, walu larinyo, walu faranta, uo malum daferi. Bolewa, utuwe desizu amba bon, wanyumulio faranta, kila mtu mwenda duka boli komuru. Ha oblige arenge mwana nyahe afanye hazina waye. Wavodi dukalayo tukubaliwo lifanyishihe. Mana mshahara alfu tano. Wavuka kila mtu atulawo maura abashu fanya duka komuru. Senkante ilo ashinda nivai mtu wazi zotambo. Wilo, kakila mwenda duka oblige arenge mtu wazi. Mana simigishu kube. Wilo, vavu tungu stukubali, zi kontener zila wa uhunekasi wasi zirenga uha uhali. Za moja komoru, mutade duani se kontenerai, hasa ikisayro. Ele ya 1500 euro au 2000 euro, bon. Konteneri ya 12 pie, bo 500 euro, utinarina vavu hindi ta 300 euro. Wolewa, vavo, utoshinda ulei kwa muru. Bene kamba kwa muru, siba na mpuma mba, kata urespire, kaspara wa respire. Ah, yo problem sa usikinuwa kautulawa. Mtu jilea hausikinuwa, hee, safi yudi yangu fikira, leo na hituwa mbelizanyi, neka mesi ya zalu yule nge, bon, yushu wa yao neka kwa hile nge, bivani tia tu vani mwambieni wananya, amba maskini ujilea hausikinuwa, hee. Uo maskini ustahe wa jilea shutajiri. Mekutoshinda, finali motu nrungi estoma puri ya, wewe na ushuka na komprime. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa ta'ala wa barakatuh.